بسم الله الرحمن الرحيم هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله أولو الألباب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين أما بعد assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatu tumekutana tena kwenye masomo yetu ya akida za kiislamu na tukiendelea na bahdhi yetu tulikuwa tumezungumzia ama maudhu yetu ilikuwa inahusu dalili nyingine katika dalili za kuthibitisha kuwepo kwa mwenyezi mungu subhanahu wataala na tulisema baada ya kuwa tumeelezea kuhusu dalili ya kwanza na kufafanua kwa undani kabisa da ambayo tuliita burhanniam tuliingia kwenye dalili nyingine ambayo ilikuwa ni burhan ya wajibil wujud hii burhani au dalili ambayo tulikuwa tumeingilia na tunazungumzia ilikuwa ina baadhi ya nukta ambazo tulikuwa tukielezea tulielezea baadhi ya istilahi ambazo zilikuwa e, zinahitaji kuelezewa tukaelezea kuhusu maana ya mmkinlwujud na, baad, na baadaye tukaelezea kuhusu wajiblwujud alafu kisha tukaingia kwenye maana au ubatilifu wa tasalsul au butlani tasalsul hiyo tukaelezea na natumai ilifahamika vyema leo tunaingia kwenye nukta nyingine ya tatu ambayo inahusu pia kuelezea baadhi ya istilah za kifalsafa ndugu zanguni kama mjuavyo hii dalili ya wajibu lwujud ni dalili ambayo hasa ina misingi ya kiakili au ina misingi ya kifalsafa ambapo kuna maneno ambayo yanatumika ya kifalsafa ambapo yanahitaji mtu awe ameyafahamu vizuri maana yake ili aweze ku, kuelewa vizuri dalili hii vile inavyoelezewa kwakua e, kuna maneno ya kifalsafa tunafafanua tena zaidi baadhi ya maneno au baadhi ya istilahi za kifalsafa ili tuweze kufahamu kwa undani dalili hii hata kuna baadhi ya mambo tumeelezea huko nyuma lakini sasa hivi tunafafanua zaidi kwa undani maneno yale na, tukifafanua, na, na tukitolea na mifano ndio tuweze kuelewa vizuri zaidi hasa neno wajibu lwujud na lwujud yani uwajibu wa kuwepo na uwezekano wa kuwepo yani im, u, kuyumkinika kwa kwe, yani kitu kuwa tunaweza kupatikana sasa Nino, maneno haya mawili yanabeba maneno mawili ambayo yanahitaji kufafanuliwa kuna neno imkan na kuna neno la wujub wujub yani uwajibu ulazima na imkan yani kuwezekana hii ni kwa kiswahili ndio maana yake lakini wujubu na imkan hasa ni istilahi mbili ambazo zinatumika kwenye elimu mbili elimu ya mantiki na elimu ya falsafa na hasa elimu ya falsafa inaegemea na kutegemea bahthi za yani mantik ndio msingi asili wa elimu ya falsafa kwa hivyo kuna mambo ambayo unahitaji kuyafahamu katika elmu ya ndio uweze kufanya kufahamu mambo yaliyoko katika elimu ya falsafa na kwa njia hii tutakuja ndio tuweze kuelewa dalili yetu sasa, sasa tukirudi kwenye maana imkani na wujub itabidi turudi kwenye mabahithi ya ilmu ya mantik hasa katika ilmu lmantik kuna maneno yanayoitwa qadaya mantikia au sentensi like za kimantiki za logic sentensi au jumla au kwa lugha nyingine kadia ziko aina kadha mwanzo kabisa sentensi inajengeka vipi katika elmu ya mntic sentensi hasa tukiichukua inakuwa na namambo matatu kuna neno ambalo linakuwa ni kama liko mwanzo na kuna le, neno linakuwa mwisho na kuna kitu katikati ambacho kinaunganisha haya maneno mawili katika sentensi sasa kwa mfano tunapochukua sentensi tunasema ya kwamba kwa mfano jua le, lina nuru neno jua lina nuru kuna mambo matatu hapa yaani kuna jua na kuna nuru na kuna lina neno jua kwa kiarabu au katika mantik wanasema ni maudhu na neno hili na mwisho nuru katika mantik na pia katika falsafa wanasema ni mahmul na neno hili la katikati ambalo linatumika kama lina au katika baadhi ya sentensi zinakuwa ni li, ni yaani mtu ni mrefu yaani ni ndilo linalounganisha mambo haya mawili hili neno wanaliita nisba sasa kwa hivyo kuna maudhu kuna nisba na kuna mahmul sasa mahmul ni kitu ambacho kinaegemezwa kinanasibishwa kinahimiliwa na kuunganishwa kuegemezwa kwa maudhu yaani kwa lugha nyingine ni kusema ya kwamba mahmul huwa inapatiwa uhusiano na maudhu na kitu ambacho kinasababisha kulete uhusiano baina ya maudhu na mahmul ni nini ni neno hili na nisba au linatenganisha linakata uhusiano ili neno la katikati linaleta ima uhusiano au linatenganisha yaani inasema ya kwamba kuna uhusiano baina ya nuru na kuna uhusiano baina ya nini ya jua yaani jua lina nuru yaani jua hili linasifika na kuwa ki, lina nuru sasa hii ndio hali ya kawaida kwa hivyo tumeelewa istilahi hizi ambazo zipo na tukiendelea zaidi uhusiano ulioko baina ya mahmul na maudhu wakati mwingine huwa ni kuonyesha kwamba kitu kile kinawezekana au kimefanyika kwa mfano tunasema jua lina nuru yani tumethibitisha uhusiano ulioko baina ya nuru na jua au tukathibitisha ya kwamba nuru au jua linasifika na nuru ya kwamba lina nuru na au tukasema ya kwambu jua limewaka jua limewaka neno pia jua limewaka pia tumetengeza uhusiano ya kuwaka na jua tukanasibisha kule kuwaka tukanasibisha kwa jua na ikawa jua lina sifa ya kuwaka sasa hii ni hali ambayo sasa kuna hali tukirudi kwenye mantik pia vizuri zaidi tunakuta ya kwamba hizi nisba ambazo zinapatikana au uhusiano ulioko baina ya mahmul na maudhuu ziko aina tatu kuna hali ambayo inakuwa ni muhali kabisa haiwezekani kwa mfano kama tukisema kwamba tatu ni kubwa kuliko nne sasa tatu ni kubwa kuliko nne hili uhusiano ulioko baina y tensi au maneno haya ma, mawili ya kwamba ukubwa wa nini wa nne na kwamba tatu inakuwa samahani tatu kuwa kubwa kuliko nne ni, ni jambo ambalo ni muhali yani linapingana mahmul na maudhu hazipati uhusiano wote zinapingana zinatengana yani zi, inakataa kuonyesha kupatikana nisba baina ya kitu hiki hivi vitu viwili sasa kwa hivyo tunakuta ya kwamba uhusiano ulioko kama u tunasema ni muhusiano ambao ni mumtane hauwezekani ama kuna uhusiano ambao ni aina nyingine au nisba aina nyingine ya pili ambayo tunasema kwa mfano mbili ni nusu ya nne mbili kuwa ni nusu ya nne ni uhusiano ambao uliko ulio thabiti yaani mahmul na maudhuu zinakuwa zina uhusiano na ni lazima iwe vile yaani kuwa mbili kuwa nusu ya nne mbili ni nusu ya nne sasa hii mbili ni maudhu na nusu ya nne ni mahmul sasa tunakuta ya kwamba ni lazima iwe vile haiwezi kuwa vingine ni uhusiano ambao ni walazima ya kwamba nusu na unusu yani mbili na kuwa ni nusu ya nne ni mahusiano ambayo ni ya wajib kwa hivyo tunasema ya kwamba mahusiano haya ni ya wajib na hii nyingine ambayo tumetangulia ni muhali au ni mmtan haiwezekani kuna hali ya tatu ambayo iko ni kwamba kwa mfano jua liko juu yetu yani, juu ya vicha vyetu sasa jua liko juu yetu ni entesi pia eh? ambayo ipo lakini ni lazima kweli jua liwe juu yetu yawezekana kwamba kweli jua liko juu yetu na ikawa haliko juu yenu hajuko juu yetu sasa alafu njia ya kuweza kujua ya kwamba kitu hiki kiko hivi au sivyo yaani kuna nisba iliyoko ambayo imethibiti au nisba yenyewe haiwezi kuthibiti ni vipi ni hivi ni kwamba kila kitu ambacho sisi tunachokuwa tunakiona nje huwa pia kiko kichwani au sentensi inapokuwa imetengezwa tengezwa, au jumla au kama tulivyosema kadhia inapokuwa imetengezwa ile sentensi au jumla huwa iko kichwani yani tunaposema kwamba jua linawaka kichwani tunapata ile picha kwenye fikra tuna mafahumu ya ile picha sasa kitu kile ambacho nimetiwa kwenye fikra yangu au nilichoko kichwani kilichoko kwenye fikra kwenye mafahumu yake tukisema kwamba tukiangalia nje tukapata kweli jua limeaka limewaka basi tutakuwa tunasema ya kwamba kweli nisba au husiano umethibiti baina ya kitu hiki tunapoona jua na kuwaka viko pamoja mahmul na maudhuu vimethibiti kwa pamoja ko tunasema ya kwamba hiki kitu kiko vile vile sasa tunaposema maudhuu na mahmul huku nje tunapokuwa ya kwamba, tunapoona ya kwamba kweli nisba imepatikana basi tunasema kweli ima nisba yenyewe inakuwa ni wajib yaani ni lazima kama vile nusu ya nne na mbili yaani mbili kuwa nusu ya nne tunakuta ya kwamba kweli vitu hivi viwili ni lazima viwe kwa hivyo hivyo yani lazima nje unapokuta viko yani nusu na havitengani kuwa nne yani kuwa mbili ni nusu ya nne ikiwa vitengani kabisa katika hali zozote basi tunasema ya kwamba hii ni wajib na ikiwa vinatengana na havikutani hata kidogo tunasema ni muhali au ni mmtane uhusiano ulioko ama ikiwa ni hali ya kwamba inawezekana yani yawezekana ya kwamba jua likawa juu yetu na ikawa haliko juu yetu tunasema ya kwamba huku nje tunapoenda tunakuta ni hivyo basi inakuwa ni mumkin sasa kwa hivyo kuna aina tatu ya vitu ambavyo tulisema yaani tuna istilahi tatu kuna imkan kuna wujub na kuna wajib na hasa hii katika mantik huwa inatumika kwenye kadhia kwenye, kwenye sentensi kwenye jumla zinapoangaliwa katika nisba iliyoko baina ya vitu hivi sasa turudi kwenye upande ya wujub wujud pia vilevile vile, kuwepo kwa kitu kuwepo kwa kitu ima kuwepo kule kunakuwa ni katika hali ile yaani tunapochukua kunasibisha neno wujude tunaponasibisha kwa kitu hicho kitu ima kuwepo kwake kuwe ni kuwepo ambako ni kwa wajibu yaani kunasibisha kwa wujud yaani kuwepo existence tunasema kwamba Aliyun, maujud tukasema ya kwamba alii yupo au alii anakuwepo kule kuwepo kunaponasibishwa kwa ali je ni katika hali ya lazima ni lazima kuwe, ali, kuwa alii yupo au hayupo tunasema kwamba ikiwa kuwepo aina hiki kunasema kwamba ni mumkin kuwepo kwa nisba hii iliyoko ni kwamba inawezekana kwa hivyo tunasema ama tunaponasibisha kwa mfano mwenyezi na nakuwepo tunasema allahu maujudun yaani mungu yupo anaku, yani anakuwepo hii wujud na mwenyezi mungu kuwepo kwa mwenyezi mungu nisba iliyoko baina ya vitu hivi viwili ni nisba ya wajibu ni lazima awepo so sasa hiyo inaitwa wajibu lwujud na kuna hali nyingine ambayo ni mmtane haiwezekani kuwepo kwa mfano kuna mnyama wenye vichwa ishirini na tukasema kwamba mnyama mwenye vichwa ishirini yupo hii tunasema kwamba ni mmtane haiwezekani sasa kwa hivyo hii tumeelewa maana ya sentensi hizi tufikie hapo mpaka kwenye kipindi kingine wassalamu alaikum taala wabarakatu اللهم صل على محمد واله ومتعني بالاقتصاد واجعلني من اهل السداد ومن ادله الرشاد ومن صالح العباد وارزقني فوز المعاد وسلامه المرصاد برحمتك يا ارحم الراحمين